Na ni dhahiri kwamba wanawake wamekuwa kisifika kwa umakini wa hali ya juu wanapokuwa barabarani wakiendesha magari, huku asilimia kubwa sasa wakimiliki magari ya kifahari. Jijini Mombasa ambako usafiri wa tuktuk umenoga, kuna mwanadada ambaye aliamua kuacha kazi ya kuendesha teksi na kugeukia biashara hiyo ambayo imemuinua si haba. Hii hapa basi simulizi ya mwanamke huyo bomba Lea Subira, ambaye ni wa pili kuingilia biashara ya kuendesha tuktuk jijini Mombasa, kama ilivyoandaliwa na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Majina yangu naitwa Lea Subira Yusufu. Mimi ni mkazi hapa hapa Mombasa. Kwa fupi kazi nilipenda tu mimi mwenyewe, sababu kitu kilinifanya nipende yenyewe ni kazi nzuri, kazi ambayo inanipatia mapato, mapato ambayo yananisaidia. Isitoshe ni kazi ambayo si kazi ngumu, ni ile tu kuzoea. Mimi nilianza since tangu 2013. Kitambo nilikuwa driver tu wa kawaida, as in taxi driver, lakini nikaona hii vile kazi ya taxi driver iko chini kiasi, hizi zilipokuwa introduce, yani zilipoanza kutoka, nikaona kidogo iko na biashara hii. Hapa Mombasa kulikuwa na mwanamke mmoja tu Mswahili alikuwa na, yeye ndo alinipatia motisha mpaka nika, yeye ndo alinipatia morali mpaka nikaipenda hii kazi. Manake niliona ni kazi ambayo hata mwanamke anaweza kufanya. Huyo mwanamke ndo alinipatia zoezi. Huyo mama ambaye nilimuona baada kama wiki mbili, mwezi ulipoisha nilikuwa niko sawa. Mara ya kwanza nilipoanza nilikuwa na uoga, manake kila ninapoingia katika streets town kila mtu ananiangalia, hata mpaka hadi sahii niligonga gari kama tatu hivi mbele na zilikuwa zimetoka showroom kwa uoga. Nolo naweza mbeba kaleta story, ni hivyo tu, story nyingi. Lakini una mtu kama wewe, huwa nikipata customer kama huyo huwa na jaribu kubadilisha story, yani najaribu kumtenga hivi, mwisho napata mahali alikuwa anampeleka tumefika. Sasa hivi unaweza kuwa barabarani umepishana na mwanamume amekuoverlap, especially hao matatu drivers hao. Wakinyona wanaangalia na Saimiro, wakiona ni mwanamke, mwanzo wakinyona ni mimi, akakanyaga breki ili kunishtua tu. Lakini na mimi akinifanya hivyo, huwa tayari nishamjua kulingana na vile atanivovateka ama ataniovalam, najua huyu kuna kitu anataka, kuna vile anataka kunifungia njia, kitu kama hiyo. Nikiwasha na mgurumo tu kama sasa hivi. Iko sawa kabisa. Nikipata mechanical problem, huwa nina fundi wangu. Mali gari itakuwa iko nampigia simu. Hiyo hiyo anafika. Hivi sasa hivi nashukuru Mungu amenifanya bidii ile kujiunga na vyama. Hii hata nikashukuru Mungu nikaikomboa, hii ni yangu. Mungu akinijalia baada ya kama miaka mitano mimi pia niweze kuongeza zingine, niweze kufomu kama kijikampuni cha kusaidia wanawake wenzangu. Hata pia ningependa kuwaomba, kuna wale wanawake ambao hawana kazi ya yani, hawana kazi, wasiseme hakuna kazi, hii pia ni kazi, wasiogope chochote yani, maana hii ni kazi kama ya kawaida tu, kusema ukweli.